Of the Shabiki midweek jackpot bonus, pocketing 230,000 Kenya shillings. This is after predicting 11 out of 13 matches correctly with a stake of only 49 shillings. Gitau fell short of the total number of games to get a 3 million Kenya shilling jackpot, which required him to correctly predict 13 out of 13 games by only two match predictions. To play, visit www.shabiki.com and you could be the next lucky winner. Nilicheza game hizo nikapata 11 out of 13 na ilikuwa ni bahati ningepita hapo mbele ningepata 3 million. Na nashukuru kwa Royal Media Service na Shabiki kwa vyenye wana tupea hii pesa itatusaidia kwa shughuli zetu na nitaendelea kucheza angalau nipate hii 3 million.